Yesu Kristo ukae ndani yangu, uishi ndani yangu. Aliingiwa na furaha ya ajabu, akaanguka chini akilia. Yaani Yesu ameingia ndani yake. Yesu aliyeniponya utasa, akaponya sasara uvimbe, akatupa watoto. Shout hallelujah! That is where there is greener pasture in Christ. Mwingine akaniambia, pastor, I'm 23 years of age, I'm a Muslim, but I have been having dreams. Nikamuuliza, what dreams? Kaniambia, pastor, ninaota mtu ananikujia anaitwa Yesu Kristo, ananiambia njoo unitumikie. Nikamwambia anakaaje? Akaniambia anakaa mzuri sana, siwezi nikaelezea. Nikamuuliza, unajua kuomba? Akaniambia mimi sijui. Unaombaje? Anaambia mimi nafuatilia pasa sana, kusanya sijui na kusanya nini na ziweka wapi. Nikamuuliza, rudia, Yesu amesemaje? Anasema njoo unitumikie. Muslim, nikamuuliza, and what do you say? Akaniambia, pastor, I am ready to work for Jesus and to serve him. Hallelujah! Nilisikia tamu. Nikamwambia, let me lead you into salvation. Yani Yesu anamuita na hajaokoka. Ni wewe uliokoka ukamwacha Yesu Kristo, na unateseka na ndoto mbaya, na unanyongwa, na unateseka na uvimbe, na unateswa, ndoa hauna, watoto wamekuacha. Turn to the cross! The cross! The cross! She is a member of the church in Buibui. Jesus visits her every time. Ananiambia, Yesu ananifundisha kuomba. Pastor, Yesu ananifundisha kusoma Biblia. Namuuliza, kuna mtu anakufundisha? Anakujanga ananiambia soma Biblia hivi. Why Christians deserted the cross? You left the cross, Wakristo wakaingia ukaaba kanisani nguo fupi. Wewe mwanamke umeokoka, ukivaa nguo fupi inaonyesha uchi wako. Yule ambaye ako kwenye club atatembea bila nguo. Wamevaa buibui na Yesu ndani. Hata sasa kuna wengine hapa wa kuvuta bangi, wengine wako na bunduki na visu, wataokoka na watakamata Yesu Kristo. Maandiko yasema, na tajiri aliyeandaa sherehe akasema, nenda waite marafiki zangu. Walikataa wakasema, they were busy. Kisha akasema, nenda barabarani ukawaite wale watoto chokora, na kila mmoja utakayempata na walemavu, na ujaze sherehe yangu. Na nyumba ikajaa ki. Waliokuwa huko ni walemavu, vipofu, viwete, wazinzi. Walijaa sherehe. Na walipoingia ndani, the Bible says, na mtu mwingine akaingia ambaye hakuwa na uniform. Na Bwana akauliza, uliza yule ambaye hana uniform, ametoka wapi? Inamaanisha wale walioingia ndani ya Yesu Kristo wakiwa wabaya, walioshwa kwa damu ya Yesu Kristo, wakawa na uniform ya uponyaji na afya njema, baraka, kazi, ndoa. Shout hallelujah! The book of Ezekiel, waone, waambie mtu mzuri akiacha njia zake nzuri akafuata njia mbaya, uzuri wake haitakumbukwa. Na mtu mbaya akiacha njia zake mbaya akafuata uzuri, ubaya wake hautakumbukwa. You will be judged by what you do at that specific time. Hauoni sherehe ya Yesu Kristo hata leo imejaa watu waovu? Even now he will call them into his banquet and they will come. Wakiwa wametoboa masikio watakuja, wakiwa wamesonga rasta watakuja,
wakiwa ni mashoga watakuja, wakiwa ni makahaba watakuja, wakiwa ni mpango wa kando watakuja. Kanisa utaaibika, maana ni vyema urudishe ule utakatifu wako wa kwanza. I want to tell you something church. Unajua hata kwa nini wanasiasa wanapanda madhabahu na wanapiga siasa kwenye hiyo madhabahu yenu? Wanajua kuna kitu nafanya. They can speak politics anywhere on the altar. Hakuna kitu nafanya. When the gospel is real gospel, everybody must respect the altar of Jehovah. No politics. Wanaidharau sababu unaiabudu siasa kuliko hata politics. Amini kuliko hata Mungu. Lakini hapa kwa siku hizi tano, kuna kizazi kingine kitaamuka na moto wa injili ya Yesu Kristo. Vichwa ngumu wa Yesu Kristo wataamuka. Kwa hii vumbi unayoona ni kiroho. Kuna kizazi hapa kitainuka hapa na moto wa injili. Unstoppable gospel, unstoppable gospel. Ukiwapeleka jela wafunga pamoja na askari wataokoka. Ukiwatoa nje watu wanakombolewa. Ukiwaweka ndani mimi nilipelekwa jela siku yangu ya kuingia. Hiyo story sijawahi acha. Kijana mwingine aliyeua mwenzake akaniona akasema, ni pasta Ezekiel huyo. Akakimbia ndani akaleta chupa ya maji, pasta iombe. Nashukuru Mungu amekushika wakakuleta jela. Tutalala bila kunyongwa na paka usiku. Nikasema shetani kumbe ana adabu, ananyonga watu hata ndani ya jela. Nikasema sasa huyu kijana mimi nimekuja huko ananiambia ni vizuri nimeshikwa. Nikamwombea akaenda kulala. Maaskari wakaniambia afadhali umuombee huyu kijana ameraruararua mattress na aliua kijana mwenzake. Kwa siku hizo zote tulikuwa na yeye alikuwa mtoto mzuri nambari moja. Kabla sijamaliza nikaitwa kwenye ofisi, pastor come. Nikienda au maaskari wameketi hapo, tell us about Jesus. Injili ni moto. Ndani ya jela injili iko, hapa nje injili. Nakwambia kwa siku hizi zimebakia ine, utaona makahaba wakiokoka na vijana wakora wakiokoka. Kanisa utabaki ukiaibika. Jesus is the way, the truth and life. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Baba usafisha kabisa. Damu ya Yesu wangu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu Yesu usafisha kabisa. Sijui kama kutapatikana mtu ambaye atampenda huyu Yesu uliyempenda mpaka wazazi wakaniambia umepotea. Hata kama umeokoka, you are lost. Watu wampendi Yesu hivyo. You are lost. Our son, you are lost. Sai wako kwa gari wanakuja kwenye kruso ya the lost son. Sijui kama kutapatikana mtu atakayempenda Yesu. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu wangu usafisha kabisa. Damu ya Yesu wangu.
safisha kabisa damu ya Yesu. Usafisha imba damu ya Yesu. Usafisha kabisa damu ya Yesu. Usafisha imba damu ya Yesu. Show uimbe ama ushuke, wale watu wanatarajia hiyo wimbo iwasaidie. Hakuna show ya uniform. Sijajua kama hapa kutapatikana mtu ambaye atatoka hapa sio na kitu kingine, Yesu Kristo wa Nazareti. You are lost. Now see how far I'm lost. This is how far I am lost. I'm lost into Christ. Heri upotelee ndani ya Yesu Kristo kusiko kupotelea kwa ulimwengu. They told me our son have some limits. Yes, you are born again, but you are becoming a fool. But I better become a fool to the world and wise in Christ. And now I show myself to the world. This is how far I am lost in Christ, with Christ, for Christ, lost for the cross. And on 25th, 26th, and 27th of next month, October, he will be taking me to Germany to preach, Munich, lost in Christ, for Christ, with Christ. Nafasi ya kuenda mahali nilipozaliwa hakuna, lakini nafasi ya kuenda kwenye uwanja wa Kasarani Safari Rally Ground niko nayo kama yote. Lost in Christ, for Christ, with Christ. Are you ready for it? Namshukuru Yesu Kristo. Kama nimepotea kwake, nimepotea pamoja na mke wangu na watoto wangu wote, na akili zangu na masomo yangu na ujinga wote nimekaa naye huko ndani. Nimefahamu kitu kimoja, mwanadamu atakupenda na siku ile atachoka, na wewe anachoka ni kama hakukupenda. Heri Yesu Kristo mara milioni. Mwanadamu ukiwa na pesa anakuimba filisika, anakukataa. Mwanadamu ukiwa na figa anakuita baby. Ukiwa wanjibi kama Ezekiel anakuita scarecrow. Heri Yesu mara mia. Lost in Christ, for Christ, with Christ, the Christ. Unaweza ukazaa mtoto akabadilika, lakini Yesu akona uwezo wa kumrudisha kwako. Unaweza ukaolewa na mume akageuka, lakini Yesu Kristo atambadilisha. Unaweza ukaoa mke akakuacha, lakini Yesu Kristo hakuachi na anaweza kumrudisha. Lost in Christ, for Christ, with Christ. I urge you, my generation,
stop spending time with your smartphones. Spend time with this smart book. It has life. Stop spending hundreds of time and hours with your smartphones. A generation of smartphone and computer. I dunia yangu ya leo, dunia hii, wachungaji waliogopa kubeba Biblia wanabeba smartphone na laptop. Ukiona mchungaji anashuka kwa ndege unafikiria ni footballer anaenda kucheza. Anaonea aibu msalaba. Oh! Akibeba Biblia mchungaji anajiona ni mshamba. Hii ni yangu mimi. Hata niende ng'ambo na ipeba, na ni kubwa, ni kubwa. Haiweki kwenye kipochi. Kubwa, look at it. Holy Bible, black and white. Preach it. Sionei haya. Sitaionea haya injili ya Bwana. Sitaionea haya injili. Sitaionea haya injili ya Bwana. Sitaionea injili. Sitaionea haya injili ya Bwana. Sitaionea injili. Sitaionea universities, in your colleges, in your schools. In your houses. Listen to me, the rich. Rich people, listen to me. You don't really have money. Because when you die, we are buried together in the same grave.